kuwasalimia viongozi wa chama na serikali. Rasmi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na uzima aliyotujalia sisi sote kujumuika hii leo hapa pamoja kwenye tukio hili kubwa la kihistoria la kuzindua maonesho ya uwekezaji mkoa wa Rukwa, ikiwa sasa ni takribani miaka 9 tangia kufanyika kwa maonesho kama haya, ambayo mara ya mwisho yalifanyika mwaka 2014. Sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa tumefarijika samba, mbwa mwitu na kadhalika. Umuhimu wa hifadhi kwa Lwafi ni kwamba katika wilaya ya Nkasi ni hifadhi ya taifa ya Katavi upande wa kaskazini. Wanyama wanatoka hifadhi ya Katavi na kuelekea katika msitu wa Loazi, msitu wa Kalambo, hadi hifadhi ya wanyama ya Nsumbu iliyoko nchini Zambia. Pia katika mkoa wetu tuna msitu wa hifadhi wa Mbizi. Huo msitu wa hifadhi wa Mbizi una sifa kubwa sana ya kuwa na wale mbega wenye mabaka, mbega wekundu wenye mabaka ya kijivu, ambao ni rare sana, ni mara chache kupata duniani. Mkoa wetu vile vile una kivutio cha ziwa Tanganyika, ambapo ndio ziwa refu lenye kina kirefu kuliko maziwa yote duniani. Hili ziwa lina mazao mengi ya bahari, samaki wengi wa ziwani wa aina nyingi sana. La leo nitambue uwepo wa wananchi wote wa mkoa wa Rukwa, waalikwa wote, wakiwepo waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Nchi zinazoinukia kimaendeleo kama vile Korea na China zimefikia maendeleo makubwa katika karne ya 21 kupitia maendeleo ya viwanda. Hivyo basi, mkoa wa Rukwa kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini, unazo fursa ambazo zikiendelezwa ipasavyo zitaleta tija na kusaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Nitoe rai kwa mkoa wa Rukwa kuendelea kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo sambamba na kuondoa vikwazo vyovyote vile ambavyo vinaweza vikakwamisha uwekezaji na biashara, lengo letu likiwa ni kuvutia zaidi wawekezaji ndani na wale wanaotoka nje ya mkoa wetu wa Rukwa. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa katika shughuli hii watakuwepo maafisa kutoka taasisi mbalimbali za serikali ambao wameshiriki katika maonesho haya pamoja na viongozi wa mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Hivyo basi, nitoe wito kwa washiriki wote kuitumia vema fursa hii ya kupata habari muhimu wakiwa hapa, ili kufanikisha malengo yetu ya uwekezaji katika ukanda wetu wa nyanda za juu kusini. Ndugu wananchi, naelewa kuwa baadaye viongozi na watendaji mbalimbali watapata fursa ya kufanya mazungumzo ya mtu mmoja mmoja na wenzetu kutoka ukanda huu. Vile vile tutapata maelezo ya kutosha kutoka kwa wakurugenzi wa mamlaka za uendeshaji za masuala ya uwekezaji na uanzishaji wa biashara. Ndugu wananchi, nchi nyingi zimefanikiwa kukuza uchumi wa maendeleo kupitia ujenzi wa viwanda na kufanikiwa kupunguza umaskini katika jamii zao. Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa wazalishaji wakubwa wa mazao ya kilimo. Hivyo basi, hamasa ya ujenzi wa viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo na kuyaongezea thamani pamoja na viwanda vingine kwenye sekta nyingine za uchumi kutaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi yatakayowezesha upatikanaji wa ajira na hatimaye kuondoa umaskini.
mchango wa sekta ya viwanda kiuchumi na kijamii hapa nchini ni pamoja na kwanza, kuongeza pato la taifa na kupandisha hali ya maisha ya wananchi. Mbili, kutoyumba kiuchumi ikizingatiwa kuwa viwanda vingi havitegemei hali ya hewa kama ilivyo kilimo. Tatu, kuboresha uhalali wa kibiashara kwa sababu tija yake ni kubwa, na hasa zikiuzwa bidhaa nyingi nje ya nchi na kupunguza uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Lakini nne, kuchangia maendeleo ya sekta nyingine kama kilimo, uvuvi, elimu, madini na vinginevyo. Uwepo wa viwanda utatengeneza pia ajira kwa wananchi wetu wa mkoa wa Rukwa.